Hata hiyo hasira yote wametoka nao huko Baringo, kwa mabandits wanaleta hapa kwa mayuth. Na hao mayuth ni mayuth ambao hawana kazi. Mnataka tu kuhangaisha kila siku. Na hii serikali mlisema mtatumia polisi kuhangaisha watu wetu. Saizi mnatumia polisi kutuhangaisha. Kijana hapa umemshika hapa, umempeleka pigwe cash bill ya 50,000. Una expect atoke aje? Already ana chakula. Bibi anataka epe. Sasa amekuja hapa kutoa stress, tena unamuongeza stress juu ya hiyo jamani. Ataishi wapi? Waambie. So tuachane na hii maneno ya kushikashika watu. So hao vijana ni mwatumia wakili huko, wamepelekwa city hall. Hao vijana watatolewa. So mtawashika tu, lakini mimi bado mtawashika. Hata mshike watu wangapi bado tutawatoa. Lakini yao wacha waongee kitu ambaye iko kwa roho yao. Kwa roho yao. Kwa sababu kama uliona vijana wamejaa hapa, kitu ya kwanza ujue hao vijana wana kazi. Kama utaki waongee hapa, si ukuje tu useme bwana kuja ni kuingize kemsa, uchukue wengine uingize wengine, watakuwa hapa. Yes, jamani. Hawatakuja. Sio ndio njia nzuri ya kupata solution. So maaskari wetu mnatuangusha sana. Na maaskari wetu, mimi mwenyewe nawapatia mpaka basari. Every police post in Embakasi East, every police station in Embakasi East, napatia basari. Sasa mimi nasomesha watoto wenyu na mimi mnaniangaisha. Hiyo ni uhusiano gani? Na wajengea mpaka pale Embakasi, niliwajengea mpaka ofisi. Najenga hiyo maopi ofisi, na hiyo ofisi ndio mnaweka watu kama sela hapo wanalala hapo. Jamani. Hiyo si jinsi ya watu kufanya kazi. Wewe kama wewe ni polisi na uko Embakasi East, ukitumwa na mkubwa wako, unaweza fika hapo na useme hujapata watu. Kwani huyo mkubwa atafika hapo? Hao wakubwa atafika hapo? Jamani, mbona unashika watu wetu? So tuachane na hiyo mambo tafadhali. Tuachane na hiyo mambo. Na kama mnataka mtu mzuri wa kushika, ni mimi. Si ni kweli? Si mimi ndio viongozi hao vijana? Na mimi naye nimezoea mambo ya sasa. So hakuna kitu yenye watakuwa akiachivu. Si ni sawa? Leta tu huyo mama kuja. So jambo nyingine nataka kuongelea mambo ya basari. Huyu mama yetu ana mambo ya muhimu sana. Primary schools, public primary schools inafaa iwe free. Public primary school. Ndiyo maana basari atupatii watu ambao wako primary schools. Tunapatia tu high school na colleges na universities. Lakini ukienda katika kila primary school, watu wanaitishwa pesa. Ni pesa, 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 pesa. So sielewi kwa nini primary school ilikuwa ni free. So hakuna kitu ambayo iko free. Hakuna hiyo primary school yenye wanasema iko free. Mara 1500, mara 1600, mara nunua desk. Jamani. So wacheni kunyanyasa hawa wazazi. Mimi naenda kukutana na hawa ma head teachers. Primary school. Tuongeleshe waachane na wazazi. So hii mambo ya kulipa hiyo fee kwa primary school, hata nitairaise kule bungeni pia, kwa sababu iko nchi nzima, ina affect constituency zote. Jambo nyingine, mambo ya CBC, mambo ya CBC imefail. Hii mambo ya CBC inafaa Ruto asikie vizuri sana. Tuna waste maisha ya wanafunzi na watoto wetu. Hawa watoto wetu hatutaki watumiwe kama experiment. Ulisema mtu afike class 7 ambayo ni grade 7 ambayo ni junior secondary, na grade 8 ambayo ni junior secondary.
Ukienda pale watoto wanafundishwa 14 subjects. 14 subjects, kuna mpaka biology iko pale, agriculture iko pale. Lazima laboratory iwe pale kwa shule. Hizi mashule zote za primary, kuna hata moja iko na laboratory? Sasa hiyo kiti imefail, haijafail. Jambo la pili, katika hizo junior secondary school unapata mwalimu ametolewa university na ni walimu wawili. Walimu wawili, mwalimu mmoja ana handle 14 subjects. Wewe ukienda pale university kusoma ualimu, unafanya subject moja na una specialize in another one. Kwa hivyo ukitoka inafaa ufundishe subjects ngapi? Mbili. Na huyu mwalimu ambaye anafaa ufundishe subjects mbili, unampatia 14 subjects. Kuprepare for 14 subjects ili afundishe kesh keshoe, inafaa anahitaji 14 hours. Yes. In a day tuko na 24 hours. Huyu mwalimu atafundisha sangapi? A prepare for the next subjects keshoe. Huyu mwalimu ataattend to familia yake sangapi? Huyu mwalimu atalala na bibi na ama bwana sangapi? Kwa hivyo hii CBC inaharibu hata ndoa. Kwa sababu hauna hata time ya kufurahisha mtu wako jamani. So hii CBC ni kitu ya urgent ambayo inafaa itolewe. Warudi tu ile 844 watu walizoea. Watu walizoea hiyo. Sasa hii mtoto kitu yenye anafundishwa. Mtoto sasa hii akitembea kwa mtaa akiona kuku ya mtu anataka aone venye anashika hiyo kuku na apeleke shule. Ichinjwe. So hii mambo ya CBC, kama atujui venye inakuwa implemented, tuachane nayo. Mwalimu mmoja hizi fundisha 14 subjects. Nao walimu mpaka sahi hawajalipwa. Sasa mwalimu pia hata ana hata morali ya kufundisha. Na mwalimu anakuja na